Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia Mitume, utuombee. Kwa majina ni Mama KFB Mkatoliki. Karibu kwenye channel hii yenye kukuletea masomo ya misa takatifu ya kila siku, rosari, sala na mafundisho mbalimbali ya kanisa takatifu Katoliki. Masomo ya misa Dominika ya 12 katika kipindi cha kawaida. Mwaka wa kanisa ni mwaka B. Somo la kwanza. Ayubu sura 38 mstari wa kwanza kisha mstari wa 8 hadi 11. Hapa ndipo nilipoikata mipaka ya bahari. Somo katika kitabu cha Ayubu. Hapo Bwana alimjibu Ayubu toka dhoruba akasema, nani aliyefunga bahari nyuma ya milango miwili hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tuboni kwa mama, nilipotia wingu juu yake kama vazi lake na ukungu wa giza kama kitabaa cha kumfungia, nilipokata mipaka yake na kuiweka milango na komeo, nikasema utafika mpaka hapa wala hutapita, ndipo patakopokoma majivuno ya mawimbi yako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 107 mstari wa 23 na 24, 27 na 26, 28 hadi 29, 30 na 31. Kitikio. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Wengine walishuka baharini katika makerubi, wakifanya kazi yao penye maji mengi, hao waliona matendo ya Bwana na maajabu ya Mungu vilindini mwa bahari. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Bwana aliamuru akavumisha upepo wa dhoruba, na ukarusha juu mawimbi ya bahari, wakapada juu angani, wakashuka chini firindini. Roho yao ikazimia mashakani. Mshukuruni Bwana kwa kuwa wema wake ni wa milele. Wakamlilia Bwana katika mahangaiko yao, akawatoa katika dhiki yao, akaituliza dhoruba kukawa shwari, mawimbi ya bahari yakanyamaza. Mshukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Wakafurahi kwa kuwa yametulia,
Bwana akawapeleka kwenye bandari waliyotamani, na wakamshukuru Bwana sababu ya wema wake na maajabu yake yaliyowatendea wanadamu. Shukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Shukuruni Bwana kwa maana wema wake ni wa milele. Somo la pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 14 hadi 17. Tazama, mapya yamefika. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, upendo wa Kristo unatusonga tuking'amua. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi wote wamekufa. Naam, alikufa kwa ajili ya wote, kusudi wenye kuishi wasiishi kwa ajili yao wenyewe, bali waishi kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka. Kwa hiyo kutoka sasa hatuwajui watu kadri ya ubinadamu wao tu. Zamani tulimwona hata Kristo katika utu wake tu, lakini sasa maoni yetu ni mbali mbali. Basi mtu akiwa katika Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, mapya yamefika. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Nabii mkubwa ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Somo la Injili Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile ilipokuwa jioni, Yesu aliwaambia wafuasi wake, tuvuke twende ng'ambo ya ziwa. Wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu chomboni alimokuwa. Vyombo vingine vilimfuata. Ikatokea dhoruba kubwa na mawimbi yakapiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye Yesu alilala usingizi shetrini juu ya mto. Wakamwamsha na wakamwambia, Mwalimu, uhangaiki tukiangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiamuru bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Akawauliza, mbona mnaogopa hivi? Je, hamna imani? Wakadua kwa hofu, wakasemezana, nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.